Anapenda michezo kwa ujumla. Lakini sijaona za voliboli. Kwa voliboli? Sasa baadaye nitakwenda kwenye voliboli. Na mtazamaji, tulianzisha kitengo cha kuuliza swali alafu tunamzawidi yule mshindi ambaye atabashiri matokeo ya mechi yote ambayo itaandaliwa na wiki hii. Kumbuka kulikuwa na dimba la UEFA Champions League ama dimba la klabu bingwa barani Ulaya siku ya Jumatano na pia siku ya Alhamisi, siku ya Jumanne na Jumatano na pia siku ya Alhamisi kulikuwa na Thursday night football, Arsenal na Everton wakiingia uwanjani. Siku ya Jumanne kulikuwa na washindi wawili hapo, Hassan Juma alikuwa ameuliza swali kuhusiana na mechi kati ya Spurs na Borussia Dortmund, na mmoja wa washindi wawili jana tulimzawadia Isaac ambaye alikuwa hapa na tukampatia kifurushi chake kutoka kwa wadhamini wetu Betin, na yupo pia Kepha Bosire Nengwa ambaye ni miongoni mwa mashabiki shakiki wa Zilizala Viwanjani. Karibu kwa studio za Zilizala Viwanjani. Kila siku umekuwa ukilia sasa unataka kuja Zilizala Viwanjani, lakini sasa umepata fursa baada ya kushinda. Hongera kwanza, na utuambie wewe ni shabiki wa timu gani, maana yake Spurs ulisema kuwa Spurs utashinda, lakini huko na uhakika? Sikuwa na uhakika kweli, kwa sababu hapo kitu ambacho nilikuwa nahitaji zaidi ilikuwa tu niyo zawadi yenyewe. Na kwenye ligi kwenye ligi kuu nchini Uingereza mimi ni shabiki wa mashetani wekundu. Na tukikuja huko mwingine ni shabiki wa FC Leopards. FC Leopards ingwe papa. Papa. Umegusa mtu mahali fulani. FC Leopards msimu huu unaweza kuzungumziaje msimu wao? Msimu wao hujakuwa msimu mzuri sana, kwa sababu hawajacheza jinsi ambavyo tunavyowatambua kama Leopards wale, lakini wameweza kushiriki vizuri, kwa sababu kwenye ngao ile ya Go TV waliweza kunifurahisha, lakini kwenye ligi kuu kidogo kulikuwa na kusuasua kiasi. Hongera sana, kifurushi chako Steven Mukangai ndo nimemkabidhi hiyo sekta. Kwa hiyo ukitoka hapa utakupata kifurushi chako cha Betini. Kina mazuri mengi, lakini najua alikuwa ashaanza kugusia vitu kuna vitu gani na gani, lakini baadaye atakupata kifurushi. Mkangai bila shaka atakuwa tunamkabidhi baada hapa kifurushi chake kizuri. Kuna ule mkoba, kumbuka kwamba serikali imepiga marufuku matumizi ya karatasi ambazo walikuwa wanatumia zile sandarusi. Kwa hivyo tutakuwa tunampa kifurushi, ni mkoba, kuna kikombe kizuri pale ndani, kuna vile ndivyo kuweka kwa mkono vizuri zaidi ya kutoka Betin, kuna jezi t-shirt mbili nzuri zaidi, alafu kuna nini ya kunywa maji ile nini unazotumia ka flask, ka maji kazuri, kisha na flash disk, kila kitu kiko sawa pale ndani, na kalamu nzuri ambayo unazotumia kuandika. Kwa hivyo kama ni abula tuko naye, ile juzi Hassan Juma ni kama alichomoa vile vitatu, mshindi wa juzi aliumia, lakini huyu anapata kila kitu. Sijasema kitu. Na Steven Mukangai ni mambo yake dozi dozi. Mbali na dozi dozi pia ni mtangazaji wa soka katika Radio Maisha, miongoni mwa watangazaji ambao wanafahamika na kazi